kama unafaa chizi isivyo staili, try somewhere else. Try somewhere else, not this Seventh Day Adventist Church. Wanausi kani arusi tunayofanya inaitwa arusi takatifu. Ndoa takatifu. Ndoa takatifu haiwezi kukaa na vitu ambavyo haviendi na mpango wa Mungu. Na watangazia saa hii. Na msikie. Kwa hivyo charibu somewhere else, but not in SDA Church. And SDA Church is known by its rules. And the truth we follow in the Bible. So come away with me first, check in and see how far. Can you move somewhere and do your something else? Sindikisha wengine, lakini not here. Fanya mahali pengine, but not in this church. I have now taken a touch. Nimeanza kupanga watu. Matrons, where are you? Kama umefaa kingine, can you move away? Enda ndani ukae nyuma huko. Hatuna street sisi. Sure, what is the problem? Imagine, we're okay. Sikia. Go straight to the point. Sikia. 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 So that we can know where to go. Wote kama wewe sio mwesitie nimekukataa. Nimekukataa ni capital letters. No, you are not going to escort. This is my. If you are not an SDA, nimekataa. Bas. Wone ni mbaya kama ni hivyo na wengine wanajiunga, mimi nasimama kwa mpango wa Mungu. Kama wewe sio mwesitie, move out. Ungesema tu hivyo straight. Time is over, mumulete nyumbani ya harusi ama nifunge gari niende. I go. Mimi si, this is not Babylon. Tumekaa hapa tangu. Sasa what?